guys, hapa safari sasa imekamilika. Hapa safari imekamilika. Tunajiandaa kuondoka. Safari imekamilika na jambo la msingi ni kuwa na hii hapa kwenye safari. Kwenye safari lazima uwe na hii hapa. Hii ndo document ya msingi sana. Lakini safari ya point ya document nyingine ya msingi au ya muhimu ni hii hapa. Kwa hiyo safari hapa imeshaiva. Upande wa fedha tayari. Upande wa pesa niko vizuri. Sio kama unazo kaona. Kwa hiyo hapa na safari natokea hapa Botswana. Napandia napanda basi na kutokea Gaborone. Kwa Gaborone mpaka Johannesburg wamesema ni masaa 7. Nauli yake tayari ninayo. Safari. Nauli hapa tuko vizuri. Hizi ni hela. Mbali thamani yake ni kama nimelala Gaborone kwenye lodge moja inaitwa MS Hotel. Ya, kwa hiyo dua zenu za muhimu sana kwangu. Asante sana. Tuonane huko bondeni.